عليكم ورحمة الله وبركاته. كريبو كتيكا النشيد وكليتو نامي عبد الرزاق إنغوتيا. Leo ikiwa ni Ijumaa kama ilivyo ada baina yetu kukumbushana mema na kukatana maovu katika kila siku ya Ijumaa. Kwa sababu ni siku ambayo Waislamu tunakusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutana katika misikiti pia kukutana katika maeneo mbalimbali ili tuweze kumkumbuka, kumwabudu na pia kukumbushana mema na kukataza maovu na vile vile pia kuzungumzia nayo jiri katika jamii. Kama kawaida siko peke yangu, huwa niko na ukhti ambaye nitamacha ajitambulishe mara nyingi sana wanasema majina yake. Ahlan wa sahlan mtazamaji, karibu katika kipindi cha Anashid na mimi ni Fatma Yakub. Alivyosema Abdulrazak, kipindi hiki tunakumbushana mema na kukatazana maovu. Na leo ningependa kukukumbusha moja. Unajua siku hizi kama sisi tunasema tunaenda na wakati. Siku hizi mtu akisema kitu bila kutumia ile kasi mwa ndani kama haini maneno yake hayajakamilika. Nasikia mara napenda kutumia fuck you sijui nini. Lakini kwa dini ya Kiislamu unapata watu wanatumia ada wa Uislamu wanazitumia, lakini leo niko hapa kukukumbusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hapendi wale watu ambao hata Mwenyezi Mungu hapendi wale watu ambao kila kizungumza wanatumia zile kasi mwa. Kwa hivyo tujaribu jinsi tunavyoweza. Tunapoongea tusitumie maneno kama haya. Mwana, kwa sababu siku ambayo utakuja kufa ile kaburi yako itakuwa na sijui kwa Kiswahili anataja, lakini kutakuwa na zile scorpions. Sasa kama hautaki hii kufanyikia inabidi tuache zile cursing words. Naam, kweli kabisa. Na lingine ambalo ningependa kukumbusha ni kwa leo ni tarehe 7 katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwaka ukiwa mwaka 1445 ama ukipendelea katika kalenda ya Gregory basi ni tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2023. Hapo umesema ili nisipitishe zaidi ya mashindo. Imebidi ni kwa tech. Zawadi zinakuwa nyingi sana. Katika Hijazi kuna hili swala ambalo imeleta shoshe sana na ni swala la mwamano wa mwezi wa mtukufu Ramadhani na pia wani. Lakini tunaona Sheikh Abdul Alim ambaye ndio chief kadhi wa sasa, kadhi mkuu, amesema kwamba katika uongozi wake atahakikisha kwamba atakuja na mbinu ambapo atatatua masuala haya. Na itakuwa kama ataweza kuitatua atakuwa kadhi wa kwanza nchini Kenya ambaye ataleta Uislamu pamoja. Kwa sababu unapata katika kila mwezi mtukufu Ramadhani Waislamu wanaanza tofauti. Kuna wale Waislamu wanaanza leo, kuna wale wanaanza kesho. Na hakuna kadhi ambaye katika wakati wake pengine amefanya Islamu kusalipo kwa pamoja, hakuna. Ikifika siku ya Idi unapata kuna Waislamu ambao wanasali Idi leo, kuna wale ambao wanasali kesho. Na sijui kwa nini nakuaga hivi, lakini wakati wa Idi unapata wale ambao walianza kuchelewa pengine ndo wanasali Idi wa kwanza. Sijui kwa nini nakuaga hivyo. Unapata siku ya Idi ikifika unasema hapana, ndivyo amesema Idi, yani Idi ikifika lazima pengine Waislamu wanaweza funga siku 29 na kukubalika. Lakini ikifika kwa kwanza waanzi mara wanasema sisi tutaanza kesho, tunafuata mwezi bado haujaonekana. Ndio, lakini nadhani hii ni jambo nzuri. Alhamdulillah, ni moja katika utekelezaji wa mambo ambayo aliahidi atafanya katika ofisi yake baada ya kuchukua wadhifa wa kadhi mkuu katika nchi ya Kenya. Alisema kuwa anapania sana miongoni mwa malengo yake ku hakikisha kuwa Waislamu wa nchi ya Kenya wako na umoja, na akasema kuwa atazingatia masuala kama vile kusawazisha system ya justice katika nchi ili iweze kuwajumuisha wanawake na masuala yao haswa katika utekelezaji wa haki. Na vile vile pia akataja kuwa atakuwa ni mwenye kuwaunganisha Wakenya, na jambo kama hili pia ni moja katika mambo ambayo yanafungamana na ahadi yake kuwa atajizatiti sana katika kuhakikisha kuwa Wakenya wana umoja. Na ukiangalia jambo la kuandama kwa mwezi ama kuonekana kwa kuandama kwa mwezi ni jambo ambalo limekuwa ni la kisiasa, licha kuwa ni jambo lakini limegeuka likawa ni la kisiasa. Inakuwa kuna wale Waislamu ambao wanasema sisi hata kama kadhi mkuu amesema kuwa mwezi umeonekana siku fulani, sisi tutafunga kabla ama baada ya siku kwa minajili ya kumkhalifu yule kadhi. Na kuna wale wengine ambao ukiwauliza wanasema ah, kwa sababu yule si kiongozi ambaye tulimchagua sisi kama Waislamu, kwa hivyo namkhalifu. Ikawa ni jambo ni la kisiasa ambalo linafaa kuwa ni la kidini, lakini limegeuzwa ikawa ni la kisiasa, na ikhtilafu ikawa inakuja kila siku, kila mwaka ambao kunakuwa na siku ya Idi. Jambo lingine ambalo ningependa kulitaja japo kufupi kabisa tukiendelea ni kwa katika kufunga mwezi wa Ramadhani na kufungua katika mwezi wa Ramadhani siku ya Eid Fitr, ndio katika mambo ambayo yanapatikana kuwa tuna misukosuko na ikhtilafu katika kuonekana kwa mwezi. Lakini inapofikia katika kufunga zile siku 10 za Dhulhijja, hamna yote ambayo inataja kumeonekana au kujionekana mwezi. Ni jambo la ajabu na ni jambo la kinaya sana. Tunapokuwa na kadhi mkuu, ndio amir ambaye amechaguliwa, na kama Waislamu tunafaa tumfuate, kwa maana amepewa nafasi kama ile. Alafu cha tuendelea ni kwamba Baraza la Elimu la Kiislamu MEC imeanzisha usajili wa madrasa ili kuboresha viwango vya elimu. Usajili huu utaanzisha mahusiano mazuri na serikali na Wizara ya Elimu, ambapo wanafunzi kutoka madrasa watapata fursa sawa na wale wengine. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia madrasa kulikuwa ni kusoma dini, kusoma dini peke yake. Ile system nyingine hakuna. Na pia ukiangalia kuna wale wanafunzi ambao wanaweza yani ile kwenda madrasa wanaweza kuyafoi, kwa sababu mapato malipo ya madrasa kaelea karo ya madrasa sio juu kinganisha na karo ya shule. Lakini sasa hivi wanasema kwamba ile mfumo wa shule pia peleke madrasa. Na wale ambao hawawezi yani kupata zile hela za kwenda katika shule
za 844 waweza pia kuendelea na masomo yao madrasa. Inshallah itakuwa ni jambo jema sana kwa sababu katika kuzingatia elimu ya madrasa ni jambo ambalo ni ibra. Ukiangalia katika wenzetu wasokuwa Waislamu wamejizatiti sana kuendeleza masomo yao katika makanisa na vile vile katika shule zao za msingi na za upili, wamezingatia sana kuendeleza dini yao katika kujifunza. Naonelea ni mtazamo mwema sana wakati mafunzo ya madrasa yatakuwa yamesajiliwa ili zile madrasa ziweze kutambulika. Na vile vile pia ili kuwe na structures ambazo zinaongoza uendeshaji wa shughuli za madrasa. Ili kama ni karo ambayo imechaguliwa ni kiwango fulani, itakuwa ni kiwango ambacho kimeamuliwa, na itakuwa ambaye anakiuka lazima atachukuliwa hatua inayochukuliwa kwa wale wasiolipa karo katika shule za kawaida. Na vile pia nadhani ingekuwa vyema sana ikiwa pia Waislamu watazingatia integrated schools ambazo zinafunza mafunzo ya kidini na vile vile pia mafunzo ya kidunia. Ama pia mafunzo ya kidunia pia yao yanafunzwa katika madrasa ili iweze kusawazishana kuwapa nafasi watoto wasiotoka katika jamii zinazojiweza. Kwa sababu ukiangalia integrated schools nyingi sana huwa zinawachukua wanafunzi ambao wazazi wao wanajiweza. Lakini wale ambao hawajiwezi inabidi sasa waingie katika shule zisizokuwa za Kiislamu na wanaingia katika kupotea na kupoteza dini zao. Naam. Na tukiangalia kwamba usajili huu utaanzisha mahusiano mazuri na serikali na Wizara ya Elimu, ambapo wanafunzi kutoka madrasa pia watapata fursa sawa na wale wengine. Tukiendelea ni kwamba vitambulisho vipya vinavyoitwa maisha kadi itakayogharimu shilingi bilioni moja itaanzishwa msimu wa Septemba, mwisho wa Septemba. Na tukiangalia Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza katika hafla hiyo. Sasa hizi vitambulisho ambazo tuko nazo sasa hivi hazitakuwa zinatumika tena. Na sijui ni nini ilifanyika katika kuna zile wakati ambapo tulikuwa tunazisajili katika zile kadi zingine ambazo sio Wakenya wote walizipata. Naam. Na sasa hivi tuangalia inaitwa huduma namba. Naam. Na sasa hivi wanaleta vitambulisho mpya, na tukiangalia Wakenya pia wanasema, unajua Wakenya pia wanamini yao. Naam. Wakiangalia sasa hivi Kenya ina ni wana deni ya takriban shilingi trilioni 10. Na sasa hivi tunahitaji vitambulisho vipya. Tayari imefika trilioni 10.4. Ndio. Kwa sasa hivi. Aha. Na hizo trilioni 10 hatujazipa bado, tuna ushuru endelea kupanda. Aywa. Na hali ya mwananchi kwa kawaida endelea kuwa ngumu. Na tukiangalia ikifika Septemba mwishoni pia kuna hizo vitambulisho mpya ambao Mkenya anafaa kuwa nazo. Na vitambulisho hivi havikuji bure, bado inamaanisha yani ile tax ushuru itapanda kidogo, kwa sababu kama inaenda kugharimu bilioni moja inamaanisha ushuru pia itapanda juu. Na sasa nachouliza ni kwamba kweli Wakenya tunahitaji hizo vitambulisho mpya? Jua ikifika katika ile jambo la vitambulisho, kwanza ni kufuatiliza katika kila ambacho rais aliwahi kutaja katika mkao huu ulipoanza, kulikuwa kongamano ambalo lilikuwa linajumuisha viongozi wa bara Afrika katika nje ya Kenya, na walikuwa wanazungumzia digital data ama digital identity management. Na katika hili jambo pia waliweza kutaja kuwa wanataka kuhamasisha mambo yote ama registration zote za watu ambao wamefariki, ambao wamezaliwa na ambao wametimu miaka 18, na ikawa ni kitu ambacho walitaja kuwa litakuja kufanyika. Nadhani ni jambo ambalo ni kama vile ukiangalia huduma namba iliyokuwa hapo awali, ilikuwa ni moja katika kufanya management ya services kupatiwa kwa wananchi kupitia huduma namba ile, lakini jambo ambalo halikutimia na hivi sasa kama ni njia ya pili ama awamu ya pili, inshallah Sheikh ataweza kufafanulia wakati tuanza kipindi ili tuweze kufahamu tofauti kati ya hizi kadi ambazo zinapeanwa sasa hivi na kadi ambazo tuko nazo na zile pia huduma namba ni ipi, haya mambo matatu tofauti ni ipi haswa. Na msijui kama kuna kingine ambacho tunacho katika kimalizie ni kwamba mashindano ya saba ya kimataifa ya Qur'ani ya wanawake imefanyika Dubai, inaendelea sasa hivi. Na tutaangalia kwamba Kenya imewakilishwa na mwanafunzi anaitwa Ridha Muhammad ambaye anatoka shule ya upili ya Don Bosco ambayo inasimamiwa na ufadhili wa Ansar Sunna. Na tutaangalia mwanafunzi yule alikuwa na ujumbe kwa Wakenya, alikuwa anasema kwamba ukitaka maisha mazuri duniani na kesho akhera itabidi uchukue mtoto wako ama uanze kuhifadhi Qur'ani ukiwa mdogo. Aywa. Kwa sababu amesema kwamba kuhifadhi Qur'ani ukiwa mdogo ni kama pale ambapo unachora kitu kwenye jiwe. Pale unapoandika kitu kwenye jiwe haijifuti. Kwa hivyo akasema kwamba Waislamu wengine pengine kama umekuwa mzee bado, it's never too late. Kali. You can still go back. Yeah. Sasa yeye ndiye anawakilisha Kenya. Naam. Nadhani ni kama ndicho mwisho ambacho ulikuwa mtupangia katika Hijaz hiyo. Hamna kingine, kuna swali uliza katika ukurasa wetu wa Facebook ambayo ni Anishida 254, pia kuna swali unazo vile vile kuuliza katika ukurasa wa Facebook ambayo ni @Fatia Rabila. Naam, nami nafahamika kama @Abdurazak Ngutia kwenye Facebook, Twitter na Gramu, na vile vile pia napatikana katika Threads. Inshallah waweza kutuuliza maswali yako ama kutoa mapendekezo, maoni, na pia waweza kutuma salamu, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mada ambayo tunajadili leo hii ni kuhusiana na burudani katika Uislamu ama katika lugha ya
Kiingereza entertainment in Islam. Tungependa kujadili mambo ambayo Waislamu wanaweza kujiingiza katika kusherehekea na kuburudika bila kukiuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo katika studio tuko naye daktari wakili Sheikh Hassan Kinywa Omari ambaye ana tajriba katika mambo mengi sana ambayo sitayataja kwa sababu ya wakati, lakini itifaki imezingatiwa. Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana katika kipindi Sheikh. Asante sana. Naam. Asante sana mpendwa mtazamaji, na bila shaka hufurahi sana nikimwona ndugu Abdurazak Ngutia wakiwa na al-ukhta Fatma inapiwa kwa sababu kama vision ya Bella sababu kama unajua ni kama Ramadhan au kama mtu anafurahi sana kiona na wewe mtazamaji mkoona pia nafurahi sana ikiwa ni mwezi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile nyuso zetu zinang'ara kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni takriban siku 7 ama siku 6 kutoka leo ambayo itakuwa ni tarehe na baadhi ya bwana Sheikh. Naam, na baadhi wanazuoni leo kiazia ni tarehe 7 ya mwezi wa Rabiul Awwal, na watu wameanza pia kuzungumzia sira ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka nilikuwa chairman katika kufungua conference ya Muslim leaders katika mji wa Makindu na ambapo tulikusanya mashehe kutoka Kenya mzima, tukizungumzia vipi tutaelekeza watu tabia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumamosi hii itakuwa katika mji wa Mingi katika mambo hayo hayo, baadaye mbili itakuwa katika mji wa Kitui. Tutaendelea kuhamasisha watu kuweza kumuelewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah. Shukran Sheikh kwa kukumbusha hilo, najua ni wengi katika sisi ambao tulikuwa tukumbuka na mtazamaji pale nyumbani. Kumalizia kile ambacho amekitaja Sheikh, tunapaswa kujidhatiti na kufuatilia tabia za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu na Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusiana na tabia yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hulkuhu Qur'an, yani tabia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani tukufu. Nadhani sijaboronga lugha Sheikh. Naam, umepata. Kwa yeye alisema kana kana ile kana usisahau hulkuhu kana Qur'an. Aliulizwa vipi ilikuwa tabia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kana hulkuhu Qur'an, ilikuwa tabia yake ni Qur'an. Kwa hivyo mimi na wewe na dada Fatma tutakana tukitembea mtu aone Qur'an kwa sisi. Ayua. Yani watu wengi tunawasimisha sisi. Mimi nisimisha zaidi ya 1500. Na wale watu wengi siendi kuzungumzia. Nilala na kana mimi, akana mimi vizuri, ama ni kazini fanyi kazi, ama driver wangu ananipeleka ama boda. Na vile unakaa na yeye, anaona tabia yako wewe tofauti na wale wengine, anaingia kwenye dini yako. Kwa hivyo ile tabia ya Qur'an kishayo watu watafuata hiyo Uislamu haraka. Lakini tukiera kinyume tunatukanisha dini yetu. Ndio pale Fatima akasema Uislamu hafai kuwa mdomo machafu. Wewe kuwa mtu subhana la haula watu tuwacheke, lakini ukitoa maneno machafu mdomoni wako unatoa katika misingi ya Kiislamu. Naam Sheikh, madam tunazungumzia leo ni burudani katika Uislamu, lakini kipengele cha mwisho ambacho amekitaja Fatima kabla hatujaingia katika mada, ngenda kwa ufupi sana ufafanue nini tofauti baina ya kitambulisho cha taifa ambacho kinatumika sasa hivi, huduma namba, na vile vile kadi ambazo zinatarajiwa kutolewa za kutambulisha wananchi katika nchi ya Kenya hivi majuzi karibuni. Naam, ashukuru sana ndugu Abrak, na shukrani sana mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi. Ukiangalia kitambulisho cha kwanza nchini Kenya kikuwa ni kikubwa watu wanavyoshika. Ili kukutana ule mkoloni ambaye kujue ni Mkenya na unatoka wapi, kwa sababu alikuwa tayari ndio ameanza kugawanya Kenya katika Kenya ilikuwa gatishi pamoja. Ukiangalia nchi nyingi za Afrika ilikuwa ni kama nchi moja, kwa sababu ilikuwa Mkenya zaingia, hakuna kitu kama Uganda, ilikuwa actually ilikuwa East Africa kwanza. Sasa unakuta alipomua mkoloni kugawanya Kenya, akagawanya Msomali wa Garissa kwa pande moja kule kwa Somalia huko yuko Kenya, akamgawanya Mjaluo kule Nyanza, akamweka moja Uganda, mmoja mmoja Kenya, akaja akagawanya Masai, akawagawanya wa Tanzania na Kenya. Sasa hii ileta shida, ndio alikuwa anapatia watu kitambulisho, ndio akikutana na Masai amwangalia sema wewe ni msa Kenya, wewe ni Tanzania, rudi kwako. Akikutana na Mjaluo wewe ni Uganda, rudi kwako. Na ndio wanakuta leo kuna mwanasiasa ambao kwamba yeye ni mwanasiasa Kenya, ni mbunge na ndugu yake mbunge Uganda. Unakuta kuna mwanasiasa Kenya, ndugu yake Tanzania. Hapa Somalia, hapa actually hapa Garissa unakuta mtu labda ni waziri hapa Kenya na kule Somalia ana ndugu yake kabisa baba na mama, ama ni MP ama governor na ana ndugu zake kabisa kule. Kwa hivyo haya ni mambo yaletwa ni koloni. Baada hapo wakaleta hii ID nyingine kama ndogo kidogo. Baadaye wakaleta hii kama ilikuwa ndogo ambayo tunatumia. Baada hapo wakaleta huduma namba. Huduma namba hiyo ya kwanza ilikuwa gatu ni kitambulisho chako, umetoka wapi, kila kitu. Hii ya pili huduma namba kasema wataingiza huduma nyingi ndani. Unaweza kupata leseni yako imeshikanishwa pale kama ni passport imeshikanishwa. Sasa zinaletwa zingine mpya. Na masuala haya ni mazito kuyazungumza kwa kipindi kifupi, lakini kitu cha muhimu kama tungeomba sana serikali ni kujua Wakenya wanaumia. Kwa yakini unajua saa zingine huwa labda rais amekaa mahali watu wamwambie ukweli. Hii ndio shida inatokea katika nchi yetu. Madam mtu amekaa karibu ya rais anasema sawa baba fanya mwambie Wakenya walia. Hebu tujaribu tupunguze gharama ya maisha kwanza. Kisha tuje katika kitambulisho. Aiyo. Kwa ufupi kabla kwa mbali ni nasaha kubwa tutapatia kwa serikali. Wao wanafikiria Wakenya. Wakenya wengi wanalia. Kwa hivyo vitambulisho kama hiyo ni kizuri tukatai, lakini kuna vifaa kungoja vingine vikiendelea. Naam.
Na mshekhe, tukiingia katika mada tunazungumzia burudani katika Uislamu. Na ningependa nimpe Fatma nafasi ya kwanza kuuliza swali lake. Shukran Fatma Abdurrazak. Ukiangalia dini ya Kiislamu, imekataza sana burudani. Imesema burudani ni haram. Na pia wakitumia zile mifano wanasema kwamba burudani kama zile nyimbo ambazo tuzisikia ambazo zinatoka katika nchi zimeendelea. Na pia kuna zile kwenda katika sehemu za burudani ambazo zinazolewa zile za usiku. Ndio maana wakaharamisha burudani. Lakini pia kuna mlamaa ambao unatofautiana, kuna ambao anasema burudani kwa sawa, lakini inategemea burudani hiyo itakupeleka kufanya jambo gani. Ndio. Sasa mimi ningependa kukueleza leo ni burudani zipi ambazo pengine dini ya Kiislamu inaruhusu na zipi ambazo zinakataza. Naam, shukrani sana dada Fatma. Kwa hakika Uislamu, Allah anasema waridhi ya kumulislama dina. Nimewaridhi nyinyi Uislamu kwa ndio njia ya maisha. Anaitafsiri kwa dina ni dini wanakosea. Mimi ni mwalimu wa Kiarabu mpendwa mtazamaji na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika walimu wa lugha ya Kiarabu katika East Africa nimeongoza manyingi. Ikiwa nasomesha katika vyuo vikuu karibu vitano na vyuo vya lugha kama chuo kinachotambulika zaidi katika Afrika mzima cha International Dami Languages and Professor in Kenya Institute of Foreign Languages and Professors. Tosomesha watu Kiarabu. Dinan katika wa Kiarabu si dini. Watu sema dini ni way of life. Sasa unakuta katika njia ya kuishi dada Fatma na ndugu Igutia hakuna vile uweza kuishi bila kustarehe. Hakuna vile uweza kuishi bila kuwa na furaha. Na hapa tunakuja kwanza tuangalie vitu vitatu. La kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal hayatud dunya mata'un wa la'ib. Kuna pengine za mataul ghurur. Kwa hakika maisha dunia ni mataul ghurur, ni starehe zenye kuhuri. Kwa sababu binadamu hautakani uingie sana katika starehe usahau ya Mungu. Starehe lakini uwe una mambo ambayo kama wafanya pia ya dini. Na ndio maana unaambiwa mtu kwamba kama atakuwa anakufa atasema ya laitani kadamtu li hayati. Ya laitani ole wangu. Kadamtu li hayati. Natamani ningetangulizia uhai wangu kitu. Yaani binadamu afanye kila kifanya starehe aweke kitu fulani cha kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada Fatma, ili tupate kujua katika Uislamu haujazuia burudani completely. Utakuta labda burudani 20% imekatazwa kwa sababu Muhammad SAW anatuambia alimu aweza kumusibata wa rimayata wa rukuba al-khil wafundisheni watoto wenu asibaha kuogelea kuogelea part of leisure wasibahata wa rimayata na kuachilia mishale kuachilia risasi kitu chote chess mchezo wa chess volleyball mchezo wote ambao kwamba wa kurusha kitu ni sunna katika Uislamu wa rukuba al-khil na kupanda ngamia kupanda ngamia, kupanda farasi, safari rali, zote zinaingia katika tarehe zinazoruhusiwa katika Uislamu. Katika Uislamu starehe inayokatazwa hii ambayo kama ileletwa baadhi ya ndugu zetu ambao kwa starehe lazima tuletee mwanamke uchi mbele yetu. Lazima tuletee mwanaume ambaye kama tumbo yote yako wazi. Alafu anazungumza lugha za ajabu pale. Kwa hivyo starehe yote inapokuwa iko katika misingi ya Kiislamu basi haina makosa yote. Na ili tupate uelewa ndio mtu asinge asemaje Sheikh Hassan. Mzee Muhammad SAW katika kitabu cha Nailul Autar anatuambia a'linu hadha nikah waj'aluhu fi masajid wadhibu alayhi bidufufin hadith a'linu hadha nikah. Na utakufanya nikah doa ifanye dhahiri usiende kwa mwanamke mrembo kama Fatma na umjifiche mbele katika watu wa Fatma ashaolewa bwana hata ikiwezekana KBC huyo hii kila mtu Kenya nzima wa Fatma tayari kashachukuliwa ndio wale kwa kidogo atengetea wa jamaa kishakwenda a'linu hadha nikah waj'aluhu fi masajid na mujali ndani ya msikiti wadhribu alihi bidufuf na pige matwari. Mtume Muhammad SAW anazungumza. Mtume huyu Muhammad SAW alipotoka Maka akaenda Madina alipokelewa ni al-Ansar wakimba wala al-badru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina madha alilahida. Kwa bahati mbaya sikupewa sauti ya kuimba kwa bahati mbaya nimepewa sauti mimi kwa ni katika ile ikiwa ana nashidi ile mimi na tuile kutia base niko tangu mtoto nina base kwa mimi ni wale kutia ola sasa Muhammad SAW anapokewa ni wale answara wanasema talal badru alay umetuingilia sisi mwezi wa kuandama tola badru alay mithaniyat wada toka sehemu za thaniyat alwada ni mali kuko pale za Madina wajaba shukuru alaina tofaa kushukuru juu yetu madaa lillah kila anapolingania mwenye kulingania ni kasidefu walikuwa wanaimba na wanapiga matwari. Mtume Muhammad SAW anacheza kwa njia kama si ya kurusha mipaka kucheza kwa kwenda mbele anafundisha wale watu waende mbele wakienda rama hiyo kairuhusu Mtume Muhammad SAW. Sasa hawa wanaokuja kupinga huwa ndio hatuelewi nianze kupinga wapi. Mtume Muhammad SAW ametoka safari ilikuwa safari ya jihad amekuja mwanamke mmoja ikawa anauliza vipi Mtume Muhammad SAW anaambua ndugu yako amefariki
asema mimi kula yangu natakuzia na mtume Muhammad yuko vipi, anasema mume wako amefariki, asema la mimi siko huko, mtume wangu yuko vipi, akamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi yuko hai na anakuja. Alipofika mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke akachukua twari hii twari akalampigia kwenye kichwa, si kando kichwani hapa. Alafu akatokea mmoja katika maswahaba ambao kwa kuwa leo mruhusu nitaje jina, ule msichana mwanamke akakoma kupiga mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye akamruhusu mwanamke kuendelea kupiga twari. Kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haizi kuruhusu kitu cha makosa kifanywe mbele yake. Kwa hivyo akaruhusu matwari. Na visa ni vingi na fikra za kuendelea kueleza vile inaruhusiwa katika Uislamu uweza kupiga matwari, kuweza kupiga kasba, na ndio unakuta kama Indonesia, nchi kama Yemen, Misri, takriban 90% ya nchi za Kiislamu zinaruhusu watu na burudani kama hayo. Lakini 10% ndio wana matizo, lakini pia tuheshimu kwa ile raia yao. Naam Sheikh, katika haya ambayo umeyataja, kuna mengi ambayo umetaja nukta kadhaa kadhaa ambazo inshallah tutafafanua kwa mapana, na ningependa kwa manufaa ya mtazamaji pale nyumbani waweze kufahamu kuwa matwari kwa wale ambao hawafahamu yaitwa katika lugha ya Kiingereza tamborine, sio Sheikh? Naam Sheikh, kile ambacho ningependa tuzungumzie sasa hivi ni kuhusiana na ushairi. Na inafahamika kuwa ushairi ni katika sehemu kubwa katika tamaduni za Kiarabu na za Kiswahili na vile vile pia za Kiislamu. Sheikh, ningependa ufafanue ushairi una nafasi gani ama una mfaa gani katika jamii na vile vile pia njia ya kutumia shairi kama burudani. Namshukuru sana kwa hakika, mashairi ni muhimu sana. Ayo. Hata Qur'ani kwambia kwa kuwa washuarau yatba'humul ghaun. Hiyo aya watu itumia vibaya. Inamaanisha wale washairi. Kuna baadhi ya watu walopotea wafuata, lakini washairi kwa mambo ya kibaya. Unajua waweza hiyo nyimbo pa ndugu ngudia wewe uje kula miraa. Lakini kwa vile anakuimbia mtu muona mtia miraa hapo anavyoimba, ukasema hata mimi nje nisikie kama yeye. Au ukamwona kuna wengine Kenya hapo nasikia twende tuwe ameshika pombe namna hii. Kijana kiona yeye jamaa ameimba namna hii, nenda kupiga. Hiyo ni haramu. Lakini mashairi yaliokuwa kiimbwa, kuna bwana mmoja aitwa Hassan Thabit alikuwa yeye amwimbia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wa ahsanu minka lam tarakatu aini wa ajmalu minka lam talbi an-nisaa khulita mubarra min kulli aibin annaka kad khulita kama tashau wa ahsanu minka lam tarakatu aini, mzuri kama wewe jicho langu halijaona, wa ajmalu minka lam talbi an-nisaa, na mrembo kama wewe hakuna mwanamke aliyeumba alizaa, khulita mubarra min kulli aibin, umeumbwa hauna aibu yote ya sulala, kaanga kad khulita kama tashau, ni kama umeumbwa ulivyotaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa furaha alimwambia Hassan Thabit, la yafdhillahu fak, Mwenyezi Mungu hata ozesha kanwa lako. Unaambiwa alikuwa akiwa mzee na meno yake yote yako intact, kumolewa hata jino moja kwa maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo kitu ni makosa, kwa nini mtume aliruhusu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna swahaba jamaa mmoja alikuwa akimtukana sawa, aitwa Ka'ab bin Huwair, alimtukana matusi ambayo kwamba ni ajabu. Siku moja akaja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanangojea mtukane, akasema bana suadu fa qalbi al-yawma matbul mutayamman ithra lam yufda maqbulu, akawa anasema bana suadu, kulikuwa kuna mwanamke mrembo sana katika Waarabu aitwa Suad, asema bana suadu wakati wake ametokea Suad, bana suadu fa qalbi al-yawma matbul, moyo wangu umekufa kwa mwanamke, bana suadu fa qalbi matbul mutayamman ithra, mwanamke huyu alipoumbwa jamani uwezi ile figa yake kwa mzuri. Masaba amekaa angalia jamaa samaje mpaka akafika akasema inna rasul, hakika huyu mtume ni upanga katika upanga wa India. Wakati mapanga za India zilikuwa ndio kali sana kati yule maslulu wenolewa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio alosimama akamwambia mizaifi la angalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumkosoa yale maneno mengine, alimkosoa hapo asiye ni upanga wa India bali ni upanga wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa kishali chake, kishali ni kile mashairi mengine kile ya hapa, akakitoa kile kishali akamvalisha kwa furaha aliyokuwa nayo. Kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweka maswahaba wengi wakiwa wanasifu, lakini akatuambia la tutrui kama atrathi naswara Isa ibn Maryam, msinipandishe sana kama walivyofanya naswara Isa ibn Maryam. Maana yake nini? Tusifike kiwango cha kusema mtume ni mtoto wa Mwenyezi Mungu ama ni Mwenyezi Mungu basi. Kio mengine yote tutasema yasifike hapo, uko sawa, na tuendelee kumsifu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna huyu aliuliza katika kurasa ya Facebook ambayo ni @nashiru5 aliuliza kwamba mimi napenda kwenda club ni Muislamu. Lakini club ambayo naenda ni ile ya wazee, yani inapiga rumba. Na akasema napenda pale hakuna ile kudance, ni kukaa chini kuburudika. Mimi nikienda pale nachukua soda na kachenda tu pale kusikiza muziki. Anauliza je, kitendo hicho ni haramu? Dada Fatma kwa hakika mwambie ndio hiyo. Aanze kutafuta mahali pa kwenda pengine. Ndio maana leo tumekuja na Munshid hapa. Tumeanzisha group ya mushirini wa Kiislamu nchini Kenya, sababu hawana group yao. Tushaanzisha group ya mushirini nchini Kenya
wakuwa wanaimba nyimbo ambazo kama za kidini, wanakusanya watu, na Mungu akijalia inshallah tutaanza pia kudisha sehemu kama Bomas of Kenya, KICC, na vile vile sehemu zingine. Tunaita Waislamu kuburudika mburudiko wa Kiislamu. Kwa hivyo hayo yataanza. Tumeona Waislamu wengi wa vijana wanapotea, wanaenda club wengi sana, wa vijana wa Kiislamu wengi. Leo kuna vijana wengi wa Islamu ma DJ ni wengi sana, ma DJ wa best Kenya hii, wengi wa Islamu. Nakutaja majina wengi, mimi nawajua. Tena pia simu shekhi akasema kambia bwana ndugu yangu badilika. Kwa hivyo hapo wote sasa waanze kuimba nyimbo za Kiislamu kama Tanzania. Wengi ni Waislamu. Na ulisema wapi ulisema madrasa kupiga kasida nini wakaingiza huko. Kwa hivyo tutakuwaregesha nyuma inshallah, na kutoka leo Uislamu wa Kenya tuwaambia kwa kuwa tutakuwa na mushidini wa Kiislamu, watakuwa na fitaweza kuona baadhi yao hapa ndio watu waanze kwenda mahali pa dini kusikiza nyimbo za kidini ambazo kama zinakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam Sheikh, ningependa tushikilie katika nukta hiyo, tukirejea tutazungumzia mengine ambayo Uislamu unafaa kutekeleza katika kuburudika na vile vile pia katika kosa wasipitilize mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia tutazungumzia tamaduni, lakini kwa sasa ningependa kwanza tupokee kopo la maji. Kwa hivyo mtazamaji pale nyumbani, usiondoke katika kipindi chetu cha An-Nashid kwa sababu tuendelea kwa sasa, tutachukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka waweza kuwasiliana nasi katika kurasa yetu ya Facebook ambayo ni @An-Nashid Y254 kwenye Facebook. Mwenzangu anafahamika kama @FatiBabela kwenye Facebook, nami ni @Abdulrazak Ingutia katika mitandao yote ya kijamii. Mada ambayo tutajadiliana ikiwa ni burudani katika Uislamu. Usiende mbali.